Naye kinara wa Azimio Raila Odinga amemkashifu vikali mpinzani wake William Ruto kuhusu sakata ya mashamba. Raila amesema Ruto hakutoa majibu sahihi kuhusu mashamba yenye utata wa umiliki, likiwemo shamba la Mtara huko Laikipia na shamba la aliyekuwa makamu wa Rais Josphat Murumbi huko Transmara. Amesema atakapochukua hatamu za uongozi, mashamba hayo yatarudishiwa wananchi. Kinara wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua walizuru kaunti za Laikipia na Nyeri na kurindima ngoma ya Azimio rumuruti na nyuki na ruringu. Odinga akidai kwamba mpinzani wake mkuu anamiliki maelfu ya ekari za mashamba nchini alizozipata kinyume na sheria. Ekari 10,016 ambayo imenyakuliwa na yule jamaa mnyakuzi. Jana alikuwa yeye na kanusa. Ndio sababu nilikataa kwenda kuongea na yeye. Odinga ameongeza kuwa shamba la Mtara eneo la Laikipia ni moja wapo ya mashamba yatakayorejeshwa kwa matumizi ya umma. Shamba letu la kusaidia wafugaji irudishiwe wananchi wa Laikipia. Shamba la NMDKMC turudishiwe. Serikali ya Raila Amolo Odinga iko njiani kukusaidia. Hiyo shamba yeye mwenyewe alikanusha sisi yake. Kwa sababu amesema si yake, mimi natoa notisi hapa. Baada ya mimi kushika Biblia, hiyo shamba itarudi katika miliki ya umma. Swala la mashamba likinoga kwenye kampeni za Azimio, ambapo wendani wa Odinga wamewaonya Wakenya dhidi ya kumpa Ruto uongozi. Jirani muteshi akaenda kotini kusema shamba yangu imeibiwa, imenyakuliwa kinguvu. Koti ikampata na hatia, akaambiwa rudisha shamba ya muteshi na umulipe milioni ngapi. Hajaelezea Wakenya kama mteshi akifa alikuwa amepata mali yake, lakini inajulikana mteshi hakurudi kwa shamba yake mpaka kifo chake. Huko Taita Taveta amenyakua shamba 2,500 ya watu wa Taita Taveta. Huko Narok amenyakua shamba ya yule former vice president Murumbi 1,200. Mtu yoyote aliyoko kokote awe na cheo chochote ambaye ameiba shamba ya mwananchi, chuma chako kimotoni, my friend. Odinga alikunja jamvi la siku uwanjani Ruringu, ambapo aliwarai wenyeji wa Nyeri kumpigia kura na kukana madai kuwa yeye ni mradi wa serikali wa urithi. Kutoka kaunti ya Nyeri, sasa kinara wa Azimio Raila Odinga anaelekeza macho yake katika kaunti ya Nakuru, ambapo anatarajiwa kuwarai wenyeji wa hapo kumchagua Agosti 9. Odinga amepanga mikutano 7 hapo kesho kuanzia Elbagon hadi Nakuru mjini. Stephen Leto, Runinga ya Citizen, uwanja wa Ruringu, kaunti ya Nyeri.